mkoa wa Ruvuma una kila fursa. Umebarikiwa ardhi yenye rutuba, umebarikiwa mito, misitu, madini, maeneo ya utalii na fursa zilizopo mipakani. Fursa hizi ni dhahabu kwa vijana kama zikitumiwa ipasavyo. Kunapokuwepo na fursa, ni lazima wapatikane vijana, ni lazima wapatikane viongozi wa kuzichangamkia fursa hizo kwa umakini na kwa usahihi. Zikisha kupita, inakuwa umepitwa na fursa, unaingia tena kwenye ushindani wa zile fursa chache zilizopo mkiwa wengi. Tuzitambue fursa, lakini pia tuzichangamkie. Vijana mnalo jukumu la kushiriki kikamilifu katika kilimo cha kisasa na kuongeza thamani ya mazao, lakini pia kuchangamkia fursa za biashara za mipakani na ukanda wetu wa SADC. Hili linawezekana tu tukiwa kwenye vikundi. Fursa za mipakani zina ufafanuzi ulio mwingi, lakini kuna za kibiashara kwa maana ya usafirishaji wa mizigo, usafirishaji wa abiria, lakini kuna ubadilishanaji wa fedha. Kwa hiyo zipo fursa nyingi, lakini fursa nyingine ni kuchangamkia uwepo wa teknolojia kwa maana ya kujifunza na kutumia teknolojia katika uzalishaji na masoko. Juzi tumezindua hapa maktaba iliyosheheni vitabu na wataalamu. Nitoe rai, tumieni na watumieni kupata maarifa mapya. Serikali inaendelea kuwekeza mazingira mazuri zaidi kwa upatikanaji wa mitaji, mafunzo ya ujasiriamali na miundombinu ya kiuchumi. Lakini mafanikio yote haya yatakuwa na maana tu pale vijana watakapoamua kushiriki kikamilifu na kubeba jukumu la maendeleo yao wenyewe. Mwelekeo wa vijana wa Ruvuma kwa mustakabali wa taifa letu. Nchi yetu inaingia kwenye uchumi wa viwanda na uchumi wa kidijitali. Tunahitaji vijana ambao wana nidhamu ya kazi, lakini tunahitaji pia kuwa na vijana wenye ubunifu na uadilifu, lakini tunahitaji pia kuwa na vijana wenye uwezo wa kutatua changamoto za kijamii. Aidha, tunahitaji pia vijana wenye mtazamo chanya juu ya maendeleo yetu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na kizazi ambacho sio tu kinafaidika na rasilimali, bali kinatengeneza rasilimali mpya kupitia maarifa na teknolojia na ubunifu walio nao. Kijana anaweza kuwa na nafasi yoyote, itategemea ni namna gani umekuwa mwaminifu, umekuwa makini na unaweza ukajishughulisha na jamii yako. Kazi yetu kubwa sisi viongozi ni kujenga matumaini kwenu vijana. Kama mnavyofahamu ninyi vijana, hakuna ujana unaodumu. Wito wetu kama sisi vijana, tunaomba tushirikiane na serikali kutuangalia aidha changamoto tunazozipata kupitia mikopo, waweze kutugusa moja kwa moja sisi walemavu. Tunaomba ushirikishwaji huu wa walemavu uanze ngazi ya serikali za mitaa. Mara nyingi ushirikishwaji hakuna. Sasa kongamano hili litusaidie kututangaza sisi, tupate fursa nyingi, tuweze kuendelea vizuri. Vile vile tupate mikopo ya walemavu, inatolewa bila utaratibu na inatolewa bila mafunzo. Pia walemavu wengine wanashindwa kupata mkopo. Tunaomba sana serikali iendelee kutushirikisha walemavu.